Tatu. nchini kanada umewasili canada ni kitu gani kitafuata hatua ya moja safari hadi kituo chako cha mwisho huduma za mapokezi ya uwanja wa ndege nchini canada zitakusaidia kusafiri hadi kituo chako cha mwisho atua mbili Kutana na watu ambao watakusaidia baada ya kuwasili utapokea msada wa kuanza maisha mara moja kutoka kwa shirika lako linalofadhiliwa na serikali na au wafadhili wako kulingana na programu yako ya kupata makazi mapya ukifika watakukaribisha nchini canada kisha watakuelezea sheria na kanuni muhimu ambazo unahitaji kujua Atua ya tatu ka katika makazi ya muda sherika lako lina na serikali au wafadhili wako watapanga makazi ya muda ambapo utaka utakapofika kanada mara ya kwanza aina ya makazi ya muda yana tofautiana na programu yako ya makazi mapya a at muhimu sherika lako linalofadhiliwa na serikali au wafadhili wako pia watakusaidia kuomba hati muhimu watatenga muda wa kutosha kueleza umuhimu wa kila hati miongoni wa hati hizi ni namba ya bima ya kijamii namba hii ni muhimu inahitajika ili kufanya kazi nchini canada na kuomba kuijunga na programu na kupata misaada ya serikali pia, utaomba kadi ya bima ya afya kutoka mkoa wako eneo iitemaye upate uduma za afya ati izi za utambulisho ni zako akuna mtu anayepaswa kukuwekea ati zako tengeneza nakala kisha uziweke mahali salama ya tano fungua akaunti ya benki shirika lako linalofadhiliwa na serikali au wafadhili wako watakusaidia kufungua akaunti ya benki na watakupa habari kuhusu jinsi ya kupata ya kutumia pesa nchini Canada. Atua ya sita kupata makazi ya kudumu utahitaji kuama kutoka makazi ya muda mara tu makazi ya kudumu ya yatakapopatikana ili kutoa nafasi kwa watu wengine wapya waliofika shirika lako linalofadhiliwa na serikali au wafadhili wako watakusaidia kupata makazi ya kudumu na kuelewa masharti ya mkataba wako wa kuyakodisha pia watakuonyesha jinsi ya kukaa salama katika makazi yako mapya ya Atua ya saba wasajili watoto shuleni na watu wazima katika madarasa ukishanza kuishi katika makazi yako mapya shirika lako linalofadhiliwa na serikali au wafadhili wako watakusaidia kuelewa mfumo wa shule katika mkoa au eneo lako watasaidia kusajili watoto wa familia yako shuleni wakati watu wazima watajiandikisha katika madarasa ya luha uko watu wazima ujifunza kiingereza na au kifaransa bila malipo ujifunza juu ya utamaduni wa kanada na kukutana watu wapya Atua ya nane, kupata huduma za matibabu ikiwa kuna mahitaji ya haraka ya matibabu shirika lako linalofadhiliwa na serikali au wafadhili wako watakusaidia programu ya mpito ya shirikisho ya mpito afya inashulikia huduma muhimu za matibabu kwako na kwa familia yako hadi uwezi kufikia mpango wa huduma ya afya ya mkoa au eneo lako akikisha umemjulisha mtu unayemwamini juu ya mahitaji yoyote ya haraka ya kimatibabu pamoja na mzio na mahitaji ya lishe Atua ya tisa. Jami yako utapewa maelezo kuhusu jami yako mpya na shirika lako linalofadhiliwa na serikali au wafidhili wako kwa mfano wataeleza jinsi ya kutumia usafiri wa umma wa eneo ilo kusafiri katika jami yako mapya unapoanza maisha jaribu kukutana watu wengine unaweza kufanya hivyo kwa kujitolea kuhudhuria shule au mafunzo ya luha kujiandikisha katika programu za vikundi zinazopatikana na kutembelea kituo cha kijami hatua ya kumi kufanya mazoezi na kuwa na afya fikiria kuhusu michezo tofauti na burudani ambazo unaweza kufanya mazoezi Atua ya 1jitaidi ujitegemee kuwa utapokea kyasi kidogo tucha pesa kuharamia mahitaji yako ya kimsingi shirika lako linalofadhiliwa na serikali au wafadhili wako watakushauri jinsi ya kutumia pesa zako vyema unaweza kuwaliza wakunganishe na huduma zinazohusiana na ajira t mbili kutuama katika nchi mpya kutachukua muda na juhudi tafuta msada unapohitajika na uliza maswali unapopata watu na mwamini wajulishe matatizo au changamoto zozote ili wawezi kukuunga mkono na kukusaidia kupata suluhisho huduma zote za kwanza maisha nchini canada Hila hali ni ya kipekee na mfulizo waatua katika video hii inaweza kuwa tofauti kila laheri nchini canada